na mani tupotuka tukivua sisi ujana wangu utoto wangu ilikuwa hakuna nyavu hizi zinazondoa za mchando chapamwe ilikuwa hakuna nyavu wavuvi wa mishipi wanaovua kwa makarabai. Leo ukenda bahari hiyo kwanzia ndani huko mpaka nje huko karabai tu. Akarabai inatumbisha samaki. Kuanzia Papa Joza kuja tena kuna kupinguso kuja tena kuna kupapa upanga, hao wameadimika kwa huku kwetu hakuna. Ilikuwa zamani tunakwenda baharini kuvua area huko, utavua raha, lakini hivi sasa ukija ukisizia kidogo utaona chombo hicho hapo. Mimi ni mvuvi na nyavu aina zote nishavua, mpaka kile kinia cha kurusha hiki nishavua, na ninajua kila samaki nitampiga wapi, nitampata. Umefahamu hapo eh? Sasa tuseme samaki wadogo tusiwavue.